leo imekuwa ni siku muhimu sana kwetu, hasa kwa kujiunga na chama pendwa, chama chetu, Chama cha Mapinduzi, katika kutetea haki na maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa majina naitwa Godfrey Alphonse Kimario, nilikuwa ni katibu mwenezi wa wilaya ya Dodoma mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na rasmi kabisa nilipokelewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025 katika ukumbi wa chama pale Kilimani. Baada ya kurudi nyumbani pamoja na vijana wengine ambao tulikuwa tunaleta vurugu katika kata hii na wilaya nzima Dodoma mjini, kwa pamoja tuliona juhudi zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa Dodoma tu kijaribu kuangalia mfano, tuna ring road, tuna uwanja wa ndege wa kisasa wa Msalato, tuna SGR ambapo tunatumia masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Dodoma. Hatukuwa na sababu tena ya kuendelea kusalia ndani ya Chadema, nasi tunapenda kuasa Watanzania na wananchi wote kwa ujumla, tuje tuunge juhudi ndani ya chama pendwa, Chama cha Mapinduzi, tuweze kuijenga. Na dhumuni letu hasa ndani ya chama, tunajua inawezekanika tukawa tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi kukawa na sintofahamu nyingi. Mimi kwa dhamira ya dhati nimekuja kwenye chama kama mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Sihitaji kuwa na makundi wengine wakajua dhamira yetu ni kitu fulani. Hapana, mimi ni Mtanzania, mimi nimeamua kuwa mzalendo juu ya taifa langu. Kama kuna chochote kitakachotokea mbele ya safari yangu ya kisiasa, nitaweka wazi kwa muda maalumu utakapokuwa umefika. Mungu awabariki. Naipenda Tanzania, nakipenda chama changu. Haki ni asili yetu, tutateta haki na tutazungumza yaliyo kweli daima. Niwapongeze sana watu wa kata ya Makutupora kwa maandalizi makubwa ambayo mmetufanyia, lakini maandalizi hayo ni sambamba na kupokea wanachama waliotoka chama cha Chadema, waliotoka chama cha no reform no election, waliotoka chama cha katiba mpya. Wanasema zile zote ni porojo. Wao ni Watanzania halali, wanatambua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kila baada ya miaka 5 patakuwa na uchaguzi. Miaka 5 imeshapita, sasa tupo katika uchaguzi, ni miezi michache kuelekea kwenye uchaguzi. Tume inafanya kazi yake, daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea. Sasa tutaenda kuandikisha wanachama waliokuwa chama chao wamekuja katika chama chetu baada ya kuona kwamba kule porojo ni nyingi, uongo ni mwingi, njaa za kutosha. Wamekuja katika chama kinachoongoza serikali, chama chenye nguvu, chama kinachokubalika, chama ambacho tayari yule anayeenda kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia tiketi ya chama chetu ameshatambulika kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Zanzibari. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaombe, kama kuna vijana wengine ambao bado wamesalia katika vile vyama ambavyo havina mwelekeo, basi muende mkawajenge, muambie siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi ndiyo ambayo inaweza kuwaongoza na inaweza kuwakomboa Watanzania. Niwaambie sasa viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tutaenda katika kura za maoni, lakini kabla ya kufika katika kura za maoni yatarudishwa majina 3 ambayo yatakwenda kupigiwa kura. Wakati huo ukifika, basi twendeni tukachague viongozi kwa haki, viongozi watakao tuongeza pasi kutumia rushwa, waadilifu, wanaokubalika katika jamii zetu, ambao wataenda kukidhi matarajio na matamanio yetu. Twendeni tukasimamishe wale wagombea ambao watakuwa wanahitajika na Watanzania ili ushindi wa Chama cha Mapinduzi ukawe wa haraka na ukawe wa wazi. Lakini pia twendeni tukaandae vijana wa itifaki, vijana wale waende kutusaidia katika kipindi cha uchaguzi, kuwaleta wale wazee, watu wenye ulemavu, wasiojua kusoma na kuandika karibu na vituo vya kupiga kura, lakini kwenda kuwaongoza, kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, lakini kwenda kutupa viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani, lakini pia kwenda kutupa ishara za ushindi unapoanza kunukia.